Njoo tukiwashe sasa. Hapana. Hapa barabarani. Afu mbona muunga ndugu yangu, sikia nikwambie kitu kimoja. Hapa tunalipua pap. Tunafanya uchunguzi wetu, tutajua kama mbaya au sio mbaya. Wewe ni mjumbe wa nyumba 10. Leo hii tuonekane tunavuta bangi barabarani. Tunatakiwa tutafute sehemu nzuri kwa ajili ya kufanya hiyo experiment. Sisi tupo katika uchunguzi. Tukishajua haina madhara, tutakuwa tunajiachia. Wewe muoga ndugu yangu wewe. Wewe utakuja kuniambia tukavutie chooni wewe. Chooni ni mbaya. Ni mbaya mno. Ah, wewe niambia unataka tukavutie wapi? Tukavutie wapi? Hapa lazima tutafute kichaka cha msono bwiru, kichaka ambacho kimetulia man to man. Hakuna gozigozi la aina yoyote. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Au tukavute juu ya miti ya mikenge. Huko sasa ndo tunataka tugeuke mamba.